And Tanzania's President Samia Suluhu Hassan earlier today said that the elderly in the country would be taught about COVID-19 safety protocols, as they are the most vulnerable segment of the population when it comes to the pandemic. President Suluhu's remarks are the latest indication of a looming change in policy when it comes to how the COVID-19 virus is dealt with. She says a task force appointed to examine the issue will soon submit a report that will guide the government on any new measures. The donning of masks by the leadership of the country at a public meeting attended by hundreds of elderly citizens who also wore masks is the latest illustration of the change taking place in the country. Tanzania, under the late President John Pombe Magufuli, refused to acknowledge the existence of COVID-19, saying the virus had been eradicated from the country. Ili tuwakinge wazee wetu, tumeamua leo tuvae barakoa. Kwa sababu mkusanyiko huu ni mkubwa na tumeshindwa kuwaweka mbalimbali mmekaa pamoja, tulidhani kwamba kuvaa barakoa kutatusaidia kuwakinga wazee wetu msipatwe na maambukizi, kwa sababu huwezi kujua nani anayo, huwezi kujua nani hana. Sisi watoto wenu tunazunguka sana huko manchi mengine, hatuwezi kujua. Kwa hiyo ni vyema kujikinga sisi pamoja na nyinyi.